Wacha nipigie mam nisikie venye mam naye atasema. Babe, mweka hii mama ni nyingine. Tunaona hawa wangeweza. Yes, unaona even nita ni smart. Cha niambie nani? Sunaona hata Santisi anakaa baba nani baba ule baba Kelonzo mwenye anapikanga mandazi hapo nje. Sidiyo babe? Mimi unaona unakaa baba nani? Hebu acha kwanza nisikie mama mwenye atasema historia nini. Unakaa baba Kelonzo mwenye anapikanga mandazi hapo nje ana nywele hapa mbele. Kwanza tunakaa hata ni kwa tukia chapati bebe. Sasa hivi kama ungekuwa sasa hivi hivyo na hiyo kichwa ndio ungekuwa sasa hiyo jina imeingia vizuri. Chapatizo. Nimefurahia. Nimefurahia.